Tino ni personal kwangu. Yeah. Niko na bro na shindanga mewaka, yani Sunday to Sunday na kwanga madaa. So kama si pombe ni golden, ndo naone kimada na online imeshindo kumshow. Anajiwest wala, hizo chwani zote ange invest kwa ngwa yange changange kwanga na Benz by Cyber. Mbona misi na igezo, ndo kitu inafanya na shindo kumshow. Na kama itafika place mfanye mbaya, lawama ni kwangu I know. Sidhani hata kama atastopa kiambiwa, na shuku hata ni cut off. Of course no, misi dai kujamiwa, so naisema kwa song.